Jana kaka dada, tuam shani, tuam shani. Jana kaka dada, tuam shani, tuam shani. Tukiamuka tutajenga kwetu, ila tukilala tutachekelewa. Tuomba msaada kwa viongozi wetu, tuliowachagua nchi. Kama tukijenga tulipotokea, sio kutesa mjane maskini yatima. Ewa Kongo yetu waitoendelea. Umoja ni nguvu, matengano udhaifu. Wengine ni bifu, wanatoki kakasuku. Promisi za pofu kwetu azileti kitu. Tungane ba kwetu ili tuijenge Kivu. In your fair force, in your fair force, in your fair force. Ei no fear of falls. Saiti ziru mumba wetu ni teje kapele. Wanaojitolea situ songe mbele. Ingine china lao tuwa mshane. Watu panguze machozi mimi na we. Mchukumukere. Wetu wa teje kapele. Mchukumukere. Hama tuwa mshane. Mchukumukere. Na walio ulaya. Mchukumukere. In your fear of falls, in your fear of falls, in your fear of falls. Kwetu kila siku vita duhi kwetu hawaishi. Atarame inatesa bila pesa hawishi. Barabara inakufa na inchi ni watajiri. Fumbo ni kwa mujinga werevu wanayosiri. Tuwa mshane kina Kivu tutajenga Kongo. Na tushikane kikweri mkono kwa mkono. Tungane jimbo zote za Kongo. Ije waone tuwe kama mifano. Koltene waite mabadiliko. Ya kwetu nyumani. Nakuja kuleta maendeleo. Saidi ziru mumba wetu ni teje kape. Wanaojitolea situ songe mbele. Ingine china lao tuwa mshane. Watu panguze machozi mimi na we. Mchukumukere. Wetu wa teje kape. Mchukumukere. Hama tuwa mshane. Mchukumukere. Na walio ulaya. Mchukumukere. Tukiamuka tutajenga kwetu. Ila tukilara tutachekelewa. Tuomba msaada kwa viongozi wetu. Tuliowachagua nchi kuiongoza. Wandugu wapenzi, Amide Tomshani TV, nasema tena jambo mahali popote mnatufuata. Leo Tomshani TV inababeba mlalamiko ya ya wakaaji hapa mjini Bukavu. Tunaenda nafasi kwa naita quartier latin. Quartier latin kutafutana na jeune entrepreneur moya ambaye anaitwa John. John ama Jean. Jean anafanya kazi ya kusaga sombe, mweta yake, mwanafunzi, anafanya kazi ya kusaga sombe, hapa kwa quartier latin, iko na mwenzake anamsaidiaka vile vile, na atatuambia gisi ile kazi inamweka, inamsaidia kupata vitu vya masomo, inamsaidia kujichunga, pandai periode ya mavakanse, na inamsaidia vitu mbalimbali yenye shishi wenyewe atuwezi waelezea. Sasa juu ya kujua yale ambayo ile kazi inamsaidia ndani, mutaremarke kama mashine yenye anatumikisha ni mashine fait localement, hapa kwetu Bukavu. Sasa tunaenda kumuona bwana Jean atuambie yeye peke kazi yeye anafanya. Unakuta huko unafanya nini hapa? Hii ni kazi yenye kwa tumika hapa tulikuwa kumzunguko zunguruko tukapata kama hapa hivi. Ndio tukoona tukua kiashinda hapa hivi ya kumaliza tu muda. Ya kumaliza muda. Ndio. Maana hii kazi kama tu sabuni kazi. Ni kazi juu na mimi kwa nisaidia kupata kwa sabuni nini. Ni kazi tu na mimi na nikalia. Na hii kazi ulianza kani? Hii nilikuwa nikuwa shinda tu hapa hivi nilikuwa sembea. Kulikuwa mero mwa alikuwa anashinda hapa iko na mashine yake. Sasa bakamutosha baba akasema sasa na yeye ashakuwa na gisi ya kuuza yake. Ndio akamutosha bakauza hii mashine imekwa ile ya ule mere nyo nilianzia. Samaki hii mashine unatumika kwenye yako sasa hii? Hapana, ni ya bose tu sababu bake na wenzetu hapa hivi ndio tukwa mtumikia. Sasa hapa mtoto mwa alikuwa tumika kwa alishindwa kazi ase aeneze makuta ndio kusashe tukua kwanza ndenisha kutumika. Na mkutumika mwa hii kazi hapa unapataka versema kwa na kila siku? Sasa shia hiko ya kila siku ni ya kuposho. Ndio tunapate ile kuposho wanipate ile tu kidogo. Sasa tunaitua na hivi. Na kila siku za savoir kwa kosa. Ndio inakusaidia kwa nini kazi? Sabuni tu?
na vingine vya kuchanga. Sasa hivi tuko mkonje juu ya kupata kitu ya kidogo ya kwenda nako masomo. Na kitu gani ambayo ushaona kwa kazi? Hakuna ambaye nishaona sasa vile kutukoroga, siona hata kitu ambacho gisi tulianza na hisi hapa kisi tushafika ni sasa tutukoona kazi inaendelea vizuri. Kuna probleme hizi. Chanzo kwa kuroga mwaika hizi nakoka nini? Balansi yaka kunini kusema kama mimi nataka kuroga, ulifagia mbaya, uliharibisha sombe yangu, ulidunguza ama... Sasa ile makosa juu ya kuyakosake juu ya bakilia, anayependo murudilie mara pili usazimota mfagia gisi ya penzi, anapendo muregeze kisa. Atura mwambie tatepeta asema muendeleshe tu, sinyo vina njua vina ya napenzi. Sasa hii kazi unetumika wakati gani? Wakati ya vakansi tu wala wakati yote? Wakati ya vakansi tu nimetumika juu wakati ya masomo naenda kwa masomo. Pale unachaka nani hapa sasa? Na kisha tuma adike kae. Wakati ya masomo sasa huko hapa nani mwanachaka anafanya kazi? Kuko hasa mwenzetu mwingine mwasoma kisanya ndani ya malizia sasa kuendelesha hapa shit tunatoka. Au kama haiko wanatoa wengine wa mpya wanaendelesha kazi. Tuza ambia nini kwa jene wengine wenye wanikala sasa tunaona barabara iko na zerera tunakuta mchafu ya mtakatifu mwingine. Mi hakuna kitu ndezi waambia kwa kuwa kama iko na kafasi kanezi kalea na kuku atashimamia ni sawa tu na yeye kama anaona itamfailia kwa maisha yake naye. Kisha ukipata nyingine ma mashine za hivi vaki yako sasa wewe peke. Hawezi kamata sasa vile kazi ya zaidi kushinda masomo. Ndezi kata sasa nikikuwa nao sasa nikikuwa mei ngali kwa ya bado. Hayakuwa yangu sasa. Ukipata yako ndezi endelea tena masomo. Ndezi endelea juu ya ku endesha tu ndezi kwa tu naichunga vizuri siku na chuo. Sasa kucheza lomba nini watu wenye watu wanatafuta watu ya room suni watu wanaongoza hicho sasa waambia wakusaidie kwa nini nyenye na kuboa ifasi kwenye kitu kiasi hii fasi kwanza yeba ntasumbua kwa tu ni kuenda na ngaika ngaika sasa vile tuko hapa leo utasikia watu wanatoa mpita asema sisi tutoshe hapa juu watu litatia basi juu ya jua wanasema hapana juu tuache tu juu bagari hapa ni barabara esnele tuache batatomboka tunasema she tunaacha pagisi ni kwa watu hakuna kitu tutafanya tunalipaka tax kwa nini hapa juu ya kufikia atulipe tax juu ya mwenye nayo ndio kusana shimamia garage hapa hivi ni mashine yake mtu shimamia kitu kwa mtu kwanzia ndiko sana mpaka mumame bako atusumbua tu juu ya fasi ndio kwa nafasi kwa stabi kuna matangazo hapa tena. Sasa unaitwa Njoja, naona kwa jina lingine naweza niita Aisha. Ndio tu jina kwa. Hapo kwa tunapata leo tukumbusha bana paita yeye. Naita kartia la te kwa entrea kuingia mkansa hiyo au kartia kuingia sne. Tunashukuru tunashukuru kwa kazi njema. Ile ofera for. Ile ofera for. Kwetu kila siku vita dui kwetu hawaishi. Atarame inatesa bila pesa hawishi. Barabara inakufa na inchi ni watajiri. Fumbo ni kwa mujinga werevu wanajosiri. Kwa mshani kina kivu tutajenga Kongo. Na tushikane kikweri mkono kwa mkono. Tungane jimbo zote za Kongo. Ije waone tuwe kama mifano. Kwa tene wahite mabadiliko. Ya kwetu nyumani nakuja kuleta maeneo. Na kutoka samani. Saidi ziru mumba ulitune kape anaojitolea situ songe mbele ingine jina lao tu amshane wapamuje machozi mimi na wewe mchukumuke wewe kama DJ kape mchukumuke ama tu amshane mchukumuke na walio ulaya mchukumuke tukiamuka tutajenga kwetu. Kira tukilara tutachekelewa. Tuomba msara kwa viongozi wetu. Tulio wachagua inchi kuiongoza. Na ula anenza tupa heshima. Kama tukijenga tulipotokea. Sio kutesa mjane maskini ya zima. Iwa Kongo yetu waitoendelea. Umoja ni nguvu matengano udhaifu. Wengine ni bifu wanatoki kakasuku. Promisi za pofu kwetu azileti kitu. Tunganeba kwetu ili tuijenge kivu. In your fair of us. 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 Saidi ziru mumba uli tuniteje kape. Anaojitolea situ songe mbele. Ingine jina lao tu amshane. Watupanguze machozi mimi na we. Mchukumuke. Uwe kama DJ kape. Mchukumuke. Ah.
kukuta hapa mjia ya quartier la Tech kama huko unafanya ni kwa churuza sombe sombe ndio kazi unafanya kwa nani ulichagula tu hapa nilikosa vingine vya kufanya sasa tunaona hapa pembeni kunaisha sombe kwa mashine kwa ya ile mashine pale inabarishia kazi ambo inatuma tunaulizia duku kwa mimea hizi kwa kumbio anamshambulia sombe anasaidisha mimi na chafu moto ndio maana yayo pale lakini mashine kwa hiyo pale inafurahisha sana napende bakie pale ama tutapenda la wapo na yao hapa mimi hizi pende bakie pale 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 bawe mambo na sema tusonge mbele ingine jina lao tu mshane watu pamoja machozi mimi na wewe mtukumuke wewe kama DJ Kape Tutajenga kwetu ila tukilala tutachekelewa Tuaomba msara kwa viongozi wetu Tuliwachagua inchi kuiongoza Na Ulaya wanaweza tupa heshima Kama tukijenga tulipotokea Sio kutesa mjane maskini yatima Iwa Kongo yetu waitoendelea Umoja ni nguvu matengano udhaifu Wengine ni bifu wanatoki kakasuku Promisi za pofu kwetu azileti kitu Tungane ba kwetu ili tuijenge kifu In your fear of us Ain't no fear of false Ain't no fear of false Ain't no fear of false Saidi ziru mumba wetu ni teje kape Wana ujitolea situ songe mbele Ingine jina lao tuwa mshane Watu panguze machozi mimi na we Mchukumuke Uwe kama teje kape Mchukumuke Awe tuwa mshane Mchukumuke Kwetu kila siku vita duhi kwetu hawaishi Atarame inatesa bila pesa hawishi Barabara inakufa na inchi ni watajiri Fumbo ni kwa mujinga werevu wanajosiri Kwa mshane kina kivu tutajenga Kongo Na tushikane kikweri mkono kwa mkono Tungane jimbo zote za Kongo Ije waone tuwe kama mifano Koltene wahite mabadiliko Ya kwetu nyumani Nakuja kuleta maendeleo Saidi ziru mumba wetu ni teje kape Wanaojitolea situ songe mbele Ingine jina lao tuwa mshane Watu panguze machozi mimi na we Mchukumuke Uwe kama teje kape Mchukumuke Awe tuwa mshane Mchukumuke Na walio ulaya Mchukumuke Tukiamuka tutajenga kwetu Ila tukilara tutachekelewa Tuaomba msara kwa viongozi wetu Tuliwachagua inchi kuiongoza Na Ulaya wanaweza tupa heshima Kama tukijenga tulipotokea Sio kutesa mjane maskini Telespectateur, ami de Tomshane TV Tunawaza mnafata rafiki yetu Jean Ana nafasilia kazi ni anafanya hapa Ndani ya mashine yake nyeko fe lokalement hapa kwetu Bukavu Nawaza mnasikia na malalamiko yake Para poro na mbepinaria Yeye kwake angelikuwa na mashine yake personel Aneza hata kuwa naipatia wakati ya mingi kwa kutafuta maisha Juu tunajua kwetu, wengi walisoma, lakini muhali yao, masomo, haisaidia batu bengi, shomaje kwa mingi Wakati unakuta jeune mwenyeko na kwanza vile, nawaza ni mtu wa kukuraje na kusaidia siku siku Cher ami, Ndeto Mshale TV, tanya kipindi ketu, malalamiko ya wakaaji, nawaza mwenyepata ndugu yetu John Mwenye anasaidia vile vile mama ya wanosha sombe pepeni yake, kuhuzisha mingi, juu batu wanapenda facilitate hizi siku kutwanga sombe chakwa demode mvile ya Bukavu chama ya semai na sombe inaozishiwa pale vile vile mdoza kwenye na washukuru tena kwa kutufuata na watakia tena kutufuata siku zijayo ndani ya vipindi vyetu vingine na wasalimu tena mahali mlipo msisahau kulike video yetu msisahau kuacha ma comment zenu na msisahau kuklik crochet ya notification kama ni mara kwanza mnatufuata na watakia tena siku njema mahali popote mlipo Ije waone tuwe kama mifano Koltene waite mabadi